yasiyo ya lazima kwa viongozi ili fedha zinazokolewa zitumike kutoa huduma kwa wananchi wenye mahitaji imeanza kutekelezwa kwa vitendo baada ya fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kulihutubia bunge kuamuru zikatumike katika kununua vitanda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kiasi cha shilingi milioni 225 zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hizo, ambapo Rais Dr. John Magufuli ameagiza zitumike shilingi milioni 22 pekee na zilizosalia zikanunulie vitanda hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kupunguza idadi ya wagonjwa wanaolala chini kwa kukosa vitanda hospitalini hapo. Nilipoambiwa kwamba kuna sherehe ya kujipongeza sisi wa bunge na wageni katika kufungua bunge la 11 leo, ikawa nimetoa maelekezo kwa Mheshimiwa Spika kwamba zile fedha zote zilizokuwa zimechangwa na wadau mbalimbali kwa ajili ya sherehe tuzielekeze katika masuala ambayo ni muhimu zaidi kwa sherehe. Nimeambiwa kwamba zimechangwa kwa shilingi milioni 250. Kwa hiyo hizo fedha zote nilisema kama ni sherehe basi tumie labda shilingi milioni 10 au milioni 15, zingine zikanunue vitanda vya hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba zaidi ya milioni 225, milioni 230 zilizokusanywa zinakwenda kununua vitanda vya hospitali pale Bungeni ya wagonjwa ambao wanalala chini. Tutakuwa tumejinyima sisi kwenye sherehe ya leo, lakini tutakuwa tumewafaidisha wananchi wa Tanzania ambao wanapata shida kubwa kwa mlaji.